ya kwamba kazi ni kazi. Na haitawezekana kwamba watu wengine wanafanya kazi mahali kuna usafi, mahali kuna taa, mahali kuna maji, na wengine wanafanya biashara juu ya jua. Tumekubaliana? So hapa Kiambu tutawajekea soko ingine 15 na tayari tumetangaza kandarasi kwa sababu wera ni wera. Nego, ama tulikubaliana namna gani? Ndio tumetangaza hiyo kandarasi. Mimi vile vile niliwaambia watu wa Kiambu, nimeona muko na mtengo hapo. Aya. Muda nipatia, naona mumefanya bidii. Sawa. Aya, wewe tafutia hawa vijana 1100 wanipatie hiyo duka. Pa maneno ya fuliza tutapambana nayo. Nyinyi watu wa maneno ya Hustler Fund. Hapa Hustler Fund. Tumekubaliana? Hapa Kiambu watu ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 1,100,200. Na mumechukua pesa shilingi 3 billion. Na nyinyi watu wa Kiambu ni watu wa maana sana. Kwa sababu kwa watu wote ambao wamechukua Hustler Fund, watu wa Kiambu ndio wanalipa kuliko watu wengine wote. Pongezi watu wa Kiambu, nyinyi ni watu wa bidii. Watu wa Kiambu 78% wanalipa pesa ya Hustler Fund wakichukua. Sasa mimi niko na habari njema kwenu. Tunaelewana? Kwanza nyinyi watu ambao mnafanya soko hapa. Sasa tuko na Hustler Fund phase 2. Ile mlikuwa mnapata kati ya shilingi 500 na shilingi 1,050. Sasa tuko na ya phase 2 ambaye riba iko chini. Nyinyi wafanyabiashara, tunataka sasa tuwapatie pesa. Kina mama mko hapa? Kikundi ya watu 10, 20, 30, tunawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000. Nyinyi mko tayari kujipanga? Mko tayari kujipanga? Na mimi niko tayari na pesa. Tupunguze. Ikuja chini. Haya, sasa tulikuwa, nyinyi mlikuwa mnalipia interest ya karibu 300%. Sasa tumeteremusha mpaka 8%. Na kama mnataka iteremuke tena, mniongeleshe kando. Ndio nijue vile nitafanya. Sina mna hiyo? Sasa sikizeni. Sikizeni. Sasa wewe, wacha mimi nikueleze. Mtu ya Githurai, unataka unisikize. Ile sasa ya awamu ya pili, hii ambayo inaitwa ya vikundi ya kuendesha biashara. Mumesikia tutawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000 kwa kikundi. Nyinyi mko tayari na kuchukua hiyo pesa? Mtajipanga kwa vikundi? Vijana mtajipanga kwa vikundi? Kina mama mtajipanga kwa vikundi? Sikizeni. Iko kashita tu kadogo. Kwamba asa wewe nikuambie. Unajua kuna watu hapa mimi nawaangalia kwa macho. Kuna watu walibeba pesa ya Hustler Fund ile ya kwanza na wakaenda wakiendanga. Na mimi nawaona wako hapa. Eh? Sasa wewe naja nikueleze. Sasa sikia, wacha nikufanyie hesabu. Wacha niwafanyie hesabu. Sasa tuko tayari kupatia wewe kwa kikundi 20,000 mpaka shilingi 1,000,000 kwa kikundi. Si ndio? Lakini kabla hatujakupatia 20,000 wewe, ile 500 ulichukua ama 1,000 ulipe kwanza. Ama mnasemaje? Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Githurai. Hata kama wewe ni mtu wa hesabu kiasi gani. Wewe umechukua 500, umetoroka naye. Unafikiri mimi nitakupatia 20,000? Si lazima ulipe 500 kwanza? Maneno ni kwa mpango bana. Kama nyinyi, ama wewe unafikiri unanipangia, na mimi unafikiri mimi nalala, si lazima nipange hata mimi naye. Sijui kama tumekubaliana. Mutalipa ndio muweze kuchukua pesa zaidi muendeshe biashara. Wale wanasema tutalipana tukiendelea, nione kwa mkono. Vile vile mimi nataka niwaambie, tumekubaliana ya kwamba watoto wetu lazima wasome shuleni. Si tulikubaliana? Ndio sababu mnajua mimi nimeweka pesa ya kuajiri walimu. Hapa Kiambu kwa miezi 6 imepita,
tumeajiri walimu 1,600 Kiambu County. Na Kenya mzima tumeajiri walimu 55,000 kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kiambu, mimi nataka niwaeleze. Mahali ya usawa, mahali ambayo Kenya itakuwa sawa, mahali mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa ni kwa mambo ya elimu. Na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana? Ya tatu, tulipatana tukasema lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tupunguze gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa last year 7,000. Sasa tumepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 3,500 mwaka huu. Mimi natangaza nikiwa hapa Githurai leo, tukienda mbele kuanzia wiki hii, mbolea tena tunapunguza kutoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 2,500. Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia wakulima wetu wazalishe chakula, ndio bei ya unga iteremuke, ni kwa sababu tumesaidia wakulima. Mimi nataka niwaulize, si mnajua unga inatoka kwa mahindi? Na mnajua mahindi inatoka shambani? Kwani mahindi inatoka sokoni? Si mahindi inatoka shambani? Na ili tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha ni kusaidia mkulima. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamefanya kazi mzuri mwaka huu, hata mkiona sehemu yote ya Kenya, kwa sababu tuliwasaidia na mbolea. Wakulima wamefanya bidii. Mwezi moja, mwezi mbili ijayo tutakuwa na chakula ajabu katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya bidii ya wakulima wetu na usaidizi wetu na Mungu ambaye ametusaidia na mvua. Tuko pamoja jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua wale wengine ambao wale watu wa story mingi, ati wanatuambia kupunguza gharama ya unga, ati lazima uvae sufuria kwa kichwa, ati naufanya maandamano. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, hata kwa dawa ama kwa uganga ama kwa uchawi, ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itabadilika? Sio ni mambo ya upuzi? Mimi nataka niwahakikishie, hiyo mpango tutakuwa nayo ya kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, na niliwaahidi, na hiyo kazi tutafanya na bidii. Hapa tuko na vijana wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Vijana wa Githurai muko? Vijana wa Githurai muko? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana. Na mimi vijana nataka mnisikize kwa makini. Vijana muko? Tuko na mpango, na ndio niliwaambia tutaweka mpango kamili hapa Kiambu. Tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na 50,000. Na tunahitaji vijana karibu 100,000 watakaotusaidia katika ujenzi wa manyumba. Tayari tumepitisha katika finance bill, na tuko sasa na pesa ya ujenzi. Na mimi nataka niwaambie, mpango ya housing sio sana mambo ya nyumba, ni sana mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana mko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Mko tayari? Kazi ya plumbers mtafanya? Ya electricians mtafanya? Ya carpenters mtafanya? Ya masons mtafanya? Ya hiyo ingine yote mtafanya? Si tulisema kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari na kazi ile itapatikana? Tuko pamoja? Ya pili, tumesema vile vile katika mambo ya mtandao, tunatengeneza digital jobs. Na tumesema tutaweka ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio hawa vijana tuwapange na ajira ambayo inaitwa digital jobs. Vijana mukae chonjo, mukue tayari, kwa sababu hiyo kazi tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Watu wa hapa tunaelewana? Githurai tunaelewana? Vile vile, mimi nataka niwahakikishie kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa ushirikiano. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba Kenya itakuwa ni inchi ya sheria. Wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo, mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote,
hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hii ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kupiganisha vijana wetu. Ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe, wapigane, wapige polisi, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Hapana. Hiyo tumekataa. Na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana. Ama namna gani? Sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi tunafuata sheria. Sisi ni inchi ya amani. Na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anapembelezwa? Bana. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwendi. Sijui kama tumeelewana jameni. Neguo. Nadhurai kuidhania. Tunakubaliana. Hiyo ndio barabara. Si kila mtu afanye biashara jameni. Sisi tungangane, tutafutie hawa vijana ajira, tupange biashara, tupange uchumi, Kenya iende mbele. Mambo ya vita, no. Haya, mimi nimemaliza na story yangu. Sasa, simunajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia. Hii kazi mulinipatia. Mnajua mtu anaitwa Rigiji? Eh? Mnajua mtu anaitwa Rigiji? Si huyu mtu ni mtu ya kusema ukweli. Aya Rigiji, wewe zungumza na mtu. Ni mwake na ni kuona jamba itu. Muthamaki witu. Ni inyu mwethurire. Kwenda kakuringiririo. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Hapa Githurai ndio mlango wa kuingia katika mlima Kenya. Na ningetaka nichukue nafasi hii kushukuru watu ya Githurai na Roiro kwa mkaribisha rais wetu.